Karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana ili niweze kukupasha matukio kamili ya tarehe 25 Julai kwenye kipindi cha Sultana. Leo tunajua wazi kwamba babu aliweza kujua mahali Bisalama na Sultana mwanao walipohamia. Hii ni baada ya kumtembelea Bisalama na kumuuliza kwamba mwisho wake wa hili jambo lake ni gani, maana taharuki shatanda kule kijijini. Anamwambia babu, unajua nilichohamishwa huko ni juu ya meja. Na hilo sina budi ila kumtetea na kumprotect mtoto wangu. Wakiwa katika hali hiyo ya kuongea, Bi Sultana anaweza kuwasikia na kutoka nje na kuuliza mama anaongea na nani, lakini anamficha kwamba ni babu. Lakini tunajua baadaye Jusana anaweza jua babu alikuwa pale na hilo ni siri yake Bi Salama, na anamwambia kwamba endelea kufanya vitu zako kwa siri. JJ naye amelewa chakari na anaweza rudi kule nyumbani iwapo ana uwezo mzuri wa kutembea. Anaweza kuingia chumbani kwake na kuanza kulia kwa kumuita Sultana. Baadaye tunamuona akiweza kwenda kule uvuoni na pia kusema kwamba anatamani sana amuone Sultana na amwambie kwamba anampenda na amwambie msimamo wake kama anampenda yeye JJ. Naye Kokani yupo pale chumba chake cha Bisalama ambao ni mahame yake. Na akiwa pale anaweza kuwa analia na kusema kwamba mimi si mwanaume, kwamba niliweza kuficha Sultana hisia zangu kwake na sikuweza kumwambia kwamba nampenda. Huyu anapokuja kwa Bisalama kumwangalia na kujulishwa na kijana mwingine kwamba kuna mtu kwa pale ndani, anaweza kuingia pale na kuanza kupigana na Kokani. Namuona Buya akimwambia kwamba yeye anaweza kuniambia mahali Bi Salama anaweza kutoka kwa sababu uko na mipango yako na Sultana na maybe hii ni plan yako ya kuhamisha kwenye kijiji. Bi Salama ana ndoto yake akimuona Meja akimtishia kumuua Bi Sultana. Anaweza kumuomba Meja msamaha na kumwambia kwamba atakachofanya kitaweza kuja kumdhuru baadaye. Na anaamka pale ambapo anataka kumwambia kwamba Sultana ni mwanake. Na anashtuka sana huku akimtafuta Sultana na kupata kwamba Sultana ashahama kwa ile nyumba. Sultana naye anaelekea kule kijijini na tunaona pia anaweza kwenda kuingia kwa mtu na pia kuokolewa na kipindi naisha hivyo. Asanteni sana, Mungu awabariki.